Wangalizi watukufu, wahe chaîne libre de Comore, tosana salamu na zimendeleni, hanyo tipia hena mahalani kaonga mchumrao. Litasila mfumo tsinu, ruono aula, ritengele mbabi, magwamana waheze agence, haswa na wanikao ufanya hazi harumaze ardhi ni twahirifu ili rijue mbabi, la namne kao nizi hazi zahao zaendelea haruma ya heji ya umumaha, heji kao wanruwe nji wa baibiri hauziro habo ya kaya wanruwa kawona ze tabu za kahamba ukazi kaujiri. Mengonesha tungeza leo ni watengeleri juwe eba opandea hao wa Komor, eba iheji inu iwavirliaji. Ustadh, assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasina muda mshashibanu, mkambalia wa Komor, kwenda haruma ze awu ni twahirifu, kwenda haruma ya heji ya umumaha. Juanza rijuwe handani, eba upandu wa hamini wa Komori, zendongozi kaaje, haruma ya heji ya umumaha. Bismillah walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu wangalizi, kao baadhi ya hali njokirike wakati ununga mbidungao. Nanu waduka uja baada banu waliduge. Chaîne libre de Comore, nanu waduka ungo mbuga oni, mshalike nanu mizazizimu. Il fait un safara, van, il kao, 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 il نجي على الطوف والكعبة حصل مسلمينا الفني عمره البكيشة تيميز دادة يكوي كان لكاتورس أولا كاو جي حرما الفينالي حرما زنبالة زيرو كاو حيجي ينو زمزهالي وانوا كاينو نيهالي إما النصر أو الشهادة نقوينو ونجي أو كاكوجا wakao habanu nga majahazi wehenda ya mungu wendo uje au kakucha shao nila hamdu awa hilu kauru habanu mkontrolewa tautuwa suyu mkontrolewa haini wanubi mkontrolewa besha nga majamalini mkontrolewa na mlazaluka hale kazizi mwenge heje unwa alhamdulillahi vende suwa kumuri hujindi fuhatu salimina rejei hasana masani Alhamdulillah, Maraba ustadh holiho ni lenamne kao le majawabu ya jao. Ustadh ruono harumaze televizyon kuza dunia hata zinuza Europa wakawa nesa ukanae heji ya unu maha baka upote wanru enju nda hata umisoni hunu watewa shifri ya ukana haruma wanru shihwi na majena mararu wanru wao wabadingo ya dunia. Eba nyi wa Komori
holiho neza hunda wana nyanyi wao ne heli maziona eba ngamjipanga unamnaje eheji ijao havo ya kaunuma haze nongozi kanziro be kwa hunungu wa pihano haba huwano wa kumori kwa mzima ya hitalifu Zaku lakhir lusa na jemalis kaya kamdunge na pashi jema ha? Zimu zizam vizu kazi tawa kwa na pashi jema zimu zizam vizu kazi tawa tafsiri kwa wana na hojema ulikulutule awana hao kwa shidi ya wata wange ya risu mtrembe kaya wakumo wazingizi wanazini sirikane daule ya hatu kao daule hatu mtile na limamu hasani haja hapo hansi komisyo nasionali wa komisyo mtu jamba ajansi shawanu suudi wa komisyo wa mabiata alafu ajansi ajansi nasionali alafu saha manadamu mkawi na hamu fatawu hamnikaye jukumu hilo alafu Aboga wa sisi, watu tena maka ujani, sinde mabahwe mahuu. Sisi de mabahwe mahuu, alafu ujani tia kulotuju. Wana wakumori wakaharu mani tzivizu hino. Yoni maana leo, naa, watu wa mabahwe wakamkumori, haundi haharu mapasi ya majabani hama hafaiku. Na wako wika watida tasio. Ramzi e komisyon nasyonal e kawi kana ma doktori mwen a wajen sakheri. Nam, okaya, rori liwa mina wakawa jivi ajalin zilo mina. Nam. Okaya ze klimu ze de se bloke. Kache ko fanya ze na wane jote li den mesho fi li kawu li kawa. Ya mwona si re ma doktori re ma wamazaba bi li kawu ohare re nga maji ala glasi re pompe wadazafu ni mako kwa hatu li kawu ze fie zao zika zika kalimu ka wane zao. Kwa hula majaribu zinisho, nizito, pamojano kaya komisyon ya hatu, au ya jasi nasyonali ya hatu, wakaupare madhama ana wa msuzi nungo hizo, wabezara kwa ardiliki, wajawa kwa ulekeza se klimu, au ya hawa ilekelea, kajaka na mkumori kwa hafi ya mina. Shia alhamdulillah, yesu zesu ya zao zirejei, pamojano kaya shahula shikaha nafasi, imaji ya kaha nafasi, zefrizi kaha nafasi, wakau la nafasi yawe enerji nereje tulakaa nikau mumizi wale ne shau la kaula ne maji la kauna pamoja na ubirisi wale e ajansi na sana wasina nguaza za ajansi ikau nana mihaji ikau wakau jitolea wao tsoro ajansi mihaji ikau wakau jitolea welirilie wa komori ole ne spesi na mna komo ulakaa wala wange kamunge na bahojema Amo wana huko aroha au kaga wana zinyama zoka ziroha alafu wana wakahufa wa umoshio ze mile kelke za kaufa wana kwa deka na mabaha wana kwa deka kontrolewa sha wana hamanda siwa komoro vijiju wao kaya siwa shashi mwasi ezingoza hatu zote hamanda za wano jine ele e arudu huyo lanzinda huyo likawa informe ni aduka ya NCO yon zero renjiara mamvulizi siwa miaka NCO yon zero renjiara mwene lejua lomana kama donko muna wajazakhiri miyaji hatu wakawuli shiria lafu mnyezu nuhari siria kawajafa tambaji so elmane jwa likakani wana mbuhuo wakaya ili hali kamuna njiara siyaki jeni mbubadili hawa msuka na nama mbuhuo hatari heji hasana wa salimina Mungaboza jido kaya waluha watawa haku Wakamili gamina maha shirini na bahiru wa luna zinu Shai hejiye juzi sita extraordinary ani kanziru Mimi tsalisawazi 2000 fani hasinu Hatana leo basi hejiye juzi Waka iho ikanziru Tine ikanziru swaf Lalisi, wakaya daula sundu wa wawo anata wakawonziani wakawuli shangazaranzi. Manango ono magari ya mkono nga sungu yao fidyo. Ilena namna utsandwa ifamie emhaji. Emhaji. Yanji harame daula sundu wambirli yao. Romi sirini, romonziani, romalanti pia. Alafu, ija wakatira la warafa uja mina, uja muzdalifa, sisomo tsi. Njiri, nitekeleze wajibi ya muzdalifa.
Ils vont dire, chez BC, une division de police. C'est BC pire. C'est une division de ma police. À la fois, tu sais, tu parles, tu vas dire, mais on va faire des malades. Je suis en train de dire, je suis en train de la police vient avec BC, je me fous. Il Sha alhamdulillah wa wasfiya wa sulmina hasan wa salmina shango ju o da harmelegbe swahili akon wenju akende hendinu abwa basons and so komo rubahi I was in sphere or so on tima galia kamarufu onoke hende hendinu no kaudu wanu wakamjirie in babada no wakamtawa no wanu in swahili uyo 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 in swahili uyo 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 wanu wahafa wa suli Wao Mungu mahani wajio mdunge andenye nao hendo mahala niho oliho ndezajiru numahatio walio kiasi wana damu watimizi shihua shaiku waenda na ufarki mabini jondo kayae dawla suhundi haina haina usiku mwafikiri leo ya mhaji haina usiku kaya hale wano nawerale mwe utuchuka mna poto Shana do siku, o siku dzima, wafano majena mararu, na mego mtsano, alumaka kudzima, mbuwa henda ula sunundi, mbuna mbehema Abdallah, alimarika Abdallah, hajato we karari, hati ya nogo za nyimeni uko kajakari. Haja henjeza, habua, nafasi, yuka ya gabo ane, gabo returu. Kando wendao, hau kutsule jemula wa walaya, chango vino mzeni mwaji. Donc il y a un jour où بس يجبه فيه لنا يوم ملبيك اللهم لبيك يبعث منبيا يجبه فيه لنا يوم ملبيك اللهم لبيك إنهم يفهمون في نيوم يجبه بيث لنا في نيوم إنهم يفهمون زينة يجبه لنا زينة يعني حينما يجبه فيه لنا يوم يقول يا فيا رمى عبادة عبادة رمى شارشة وقال ونقول وفيا رمى اللهم بل إنه يجدلون يجدلون وانا قبل نقول وانا قبل يكون له وقوة جارة جنيها وفي تسواه يرمي فلويه وانا مني جواتا تاهز في يسيس هذا وانا قوة جارة جي من تيرم صفاهم نعوم نيزم كجرني كارخوصا بيا جريت أبان جيفاضي وكيوان هونو ويبيرون جيما ويبيرون جيما أنا فوق أبانو أهيم وانو مهاني Kwa mshiri yao heri, kwa mbikaya wanu zanangongu mizo na tasi, wanee daula ya hatu, kirendi hama daula mkuu. Kasi hama Turki, sisiwa kumuraba. Kasi hama Indonesi, sisiwa kumuraba. Kasi hama Nezensi mkuu. Kwa mbikaya wanu zanangongu mizo na tasi,
Okaranzie corona 2 ans, mm-hmm. Asufanya heji, aonga problemi ya kota. A problemi ya wanadamu, wanzuwe ni msafara. Donc, yako, zura zura mihimu, armoa alone rahba, wanzuwa jiwene, yako nukaya, wajuhe. Na kabula, wajeskrivi, harmezi ya jasiza hatu. Kwanu, sindo wenye hazinu. Okay. Marhaba menji ustad mal jaika wande mudir jimla wa hele da hula makavoyage. Marhaba menji wangalizi watukufu. Ustad, ngarjoko miambabi hejia mahani na nezamishi hawe makati ya miso yanu upande wa he agence nationale ya uka. Ngwapara wangu wende wa jenskrive hula na hunu nga nina agensi. Ikawe hazi ya hanyo ndayo eba su alhamandilo nyuenize agensi. Kamjoli hansinda babi oliho do uparwa. Wahimaranya ya ukana oli ukana mru yende makavoyage mfano yende agenzi he sha mru na jipresente direct harumwe agence nationale inge ya jia bando babo mkato na hamaze agence zanyo wazindawo za kilo haruma mtihani wale za kweli haruma mpira ya coach ya coach ya treneri hana limit ya hai ikaw leka juu nani kaji si haruma tere yore makapturushu Déjà. La foule et l'agence nationale, oui, le coach. Le coach, oui. Avant qu'il n'y ait pas qu'il y a, il n'y a pas qu'il y a. Il y a un coach, il y a un coach. Oui, non, Okayama no wo renga au niveau administratif zone za haa shaybada you see how sha au niveau administratif yo de avoir yo sia vio watseze nyumba naam watsema bisio pashia watseze tante unaelewa zile wonezo tsano hizo zone za haa au niveau administratif wasipande wasaet Bada juwa nikima pese makilewa hatu. Cheza lunga ya mhaji, ya mhaji wa mzu ya tufishiwa. Hei bada ya hae, na hindi lugu imu. Sidema pesa, na imbada, paski kamu haji, ya kamu halagi ya mhaji mamu. Hambali hindi ya fanya imbada, ya mhaji kaja tekeleze imbada, ya lazimu, wallahi la dhinga jusa wa nutuwa kiyamu. Ya kambali ya mhaji wa mhaji tufu, kutumso mesa, ya mhaji wa ola. Hawa maharikisha wa motivi wa ya tufal kaba. Ya ka motivi ya jwezo ya mbao. Shahu mransi udaza wa yuwa mana ujaduso wa udaza wa unyamiza kuji uwa wendo. Uransi makilia wa hawa wakali yao. Mana yu kiri ubali ya wano. Makilia wa tufu na wakali ya wano wakali ufanyo ukalizi. Hawa ya manungu suhamba. Shakutuwa tuzi makilia wa wala. Wallahi wajono mwishwezo na mwazi. Ok ni masuri ya nziro. Wanika wano kwa umuhimu wande mapesa. Chini masuri ya nziru, masuri ya imu. Ono, kairi hazi zingwa chini rahani hazi imu. Kairi amuhambiyo, kairi hazi zingwa chini ufanyao, rahani hazi ya urenga jukumu ya mhaji. Nini nitsitsiu hata mpake ni haji wangu wa sata keleze imbada yoti, pia wahisa, wana wada mwanisiu hawa waha. Sheka ngamiye haramazi aradhi mukaddasa, nitsitsiu ha. Tasim tana masiwa tam pake hejitimu. Gerika hojizatu wakati luko na namna ya repu ya usi. Wakaya gamuhisu ka inu masuri ya nziru. Ekati ifanyamu. Eke muhajiha. Eke mihajangu wansipia. Watu fungo. Wende sofana maruano. Wende arafano. Wende minano. Wende muzdalifano. Warile mweno. He namna ya uralewe. Wakawani gawa namna ya uralewe. Gawa namna utufalikaba. Gawenamu ya nisofa sofa na warwa. Yawe haina mawa, haina mahani yao. Gawenamu ya ukadimi. Mtu mafanya. Hamba.
Ijo nganjo ejo kaubalia mhaji keze ze zelongo ijo genizo ilia sose mhaji. Awange ya jasi nasunali wa hivye coach. Ya wakana ujo usawa tzi ya rumi pirata na... Nenge coach. Nenge coach. Kana ujo ujo ajami rumi pirata. Na amiga aminatama paska ekawa nekliya hiliha janzi haiho. Yehu mbizo kenda ya jasi honda hii bakanali yungu. Yehu wajudunga jasi honda hii. Ah minga mbukuma kaupa yaji. Yo katyo ni para fatta. Ah ma jaga mucho yo awa. Oke, andereya simbenge. Chama do numa ma makle ko wa wa wedo so ma he o do je skriba. Shaha ni para ma kama jaga wa mucho wa numa ba jo do gajo sao. Andereya o sio balia. Ono sheje mazen de ke kliya ha cha hunu. Limbalia hawe kleke de hula. Shari para na bioka ya fulani. Tsoi ha cha hunu go je skriba. Hara mi ajansi. La saison de la Et Marhaba menji ustad, marhaba menji wanganizato kufika unga amnia ukana nga une rahba wa johanza masuala menji uziseyo vangu nga bo ya uzisa ukana eba tikereka usa ustad ya bolonda wena ya bo eba ya wa umra wa umumaha baadehe jisai ifanyishiha eba ngejoka ubulo maha indri eba ngejoka ubulo mwezi indri eba zibarna majingi zoje ya mungwe na ukana wa komori wa rungu nga vangu wa une rahba johanza wa doheda heni saya harumazi au nitwahirifu Bana tasir la war me hajijuzi cha deje maranya wa wan so duse masala ibaba no mrango bulwa ndi majana zuji wonazini kabla rejenda na ubaya mpango ustadi le suala hilo mitile na husisa shara hii ya uridungo vanu le ya johanza le suala hilo eh hey, amora ya tunga na disao a partir de 6 c'est juillet parce que le groupe de korohawa ya kweni lumtezi ya wibuga na do wudunje ya moya le 6 c'est le groupe inchallah tout le monde et comme nous faisons ça aujourd'hui c'est qu'on donne une tournée visant une pêche il a fallu bien où les regarder les madines là à la fois avant de le mois de juillet à pas que les amovani il y a beaucoup de cartes là au zia et mes yeux tibia là c'est là hein les musées là c'est là la lampe est au balayon on doit te créer une balayon et aussi on va le dire à son ambassadeur Mbukoko haduka na ufu. Mbukoko watu waka ilo ijazi. Kwa jika udusi mwana mwata waka ujenda. Mwana waka ulima, waka ufanya hazi, waka maktivu. Ama hango paso mnumza nzwa mahali mwamitsanu. Katushinde hata mwana mwana gani hende. Tumka mwana ni parawa wa masababi. Mwani na chasi. Mwani ya mwana umra. Na mwana watu kufu. Kutisha mdamba kaa. Mimi gamo narume hejira zige ni narume umra. Haa. Mtume hati ndafanya umra, ya kufanya heji. Mtume hafanya umra, ya kufanya heji. Iyabo, kushengiza mtume, ujufanya umra, ujufanya heji. Naamu, wakenga, riparao. Riparao, wakumotipia. Ya, ukaihena mjukanzi hafanya umra, gasmanu. Gasmanu, wakipresenta hawa, presentu waliyo pari. Na waliyo masei, waliyo yabo. Kawa sahadwa ni kese kondone, gatuwa ni kese kondone za hao, hili wa juge na nasi. Awe kakwa suwanza wa ugae nasi direkte unu, mana yojuzu, mduwa hapa mbu, mduza haja unu, haja alibi unu,
nenge Faransa mfanye ngozi pia re visa re bie mtilia pa WhatsApp ha mega vio ha ilungu nikama jimasinda mwagia wana zidele sisi sari buwa sari buwa mwale dele yao ziyaunga za hatu na inshallah Allah mnyezi mungu lunga lebro na sini makilia wa hatu kama laanda wewe usawu jawu unenda mna kufanya azi wewe shunalisi usawu jawu wano na wewe wakazi jambo kaya ni mezamatu ni kambi ya wano sidawambi ya izuwaeshi usawu jawu ya mna kufanya azi kesi yu kando rochibi ya zio kasi jaa makilia wa hatu wangu wa duto zifaza hatu kama haba si jawu la ya kilia rambani ya razi heji hata oma wone tu jami zifaza hatu chatsidasi ya kasi wa hivu ujambasi wa hivu ya kasi wenu ujambakasi wenu. Marhaba mji ustadh, marhaba mji wangalizo atukufu huli hondize dakika razifanya vanu, ukawa ulifanya kiasa deke 25, ya buo mpango usawende na ukazakifisha kabla rejabaya, ikanga wana wasuya, wazuni kwa kumoro wa rangali ya wana, awusu alabidi keru huzisalo rilidi waza, na unaidafika nzima ya misuye. Wasuya, nutoba nuka ya mahajana rmeji, ya makiliaika wa kwa jauda zikiza za hawa, wahenu msafara. On a un programme, tabokon wovu bila pesa wajua swali wale kwa wewe mahajana tukana maclear ikauze visa uzitilo wakati wa roha wajua bloki wa Nairobi na bloki Nairobi na roha wa sangabe wanazo Nairobi abu atare avio abu wajua ni wajua msafara wajua na wewe visa uzitilo ziko pia pesfachia sha wachumi wa kwa waje kwa jaji olanisi bote makilia watu kwa mapesa hao gavano waonga wa priorite maane wacheni ya wano msafara hao alafu wanzo waje maane amangani wapara wana kabla katasi paske situasyona mne hiyo ke ajasi nasunani wabua wapara wanukana mjem mnazihe kainero inga masini mbaini kutange duchaya wana kumwani mwanawa kama inji ya uswe ibadai. Ulanisa tatishe mbaba, grano tabu, anamiakaya mimi, leono nihisiyo ni faida hezi marina zituwa. Zi marina afanya masakala akimunia pia basi, ya mbiyo nolone faida hezi marina zituwa yanu. Shaya na fencha au nadiha na sana, ulama hichu. Shaya nolone faida, na mtsone faida jawa matsone. Wana kaja faida yaona, shai namna ya hisi baada namna ya ono abationo kweli wa kiyama tiono kweli wa Mungu halafu ndio kazi malizangu na zitua pia basi za leo zinjalata zinu wamu mkalimani wa kalmano hinga sija good morning wa kisiasa wa wengi sija shahara muka undo kweli sija pia ila batani la kalbisao kwa parao wako mwono tibia. Heni juu kange lazima ya wakanga. Jafanyi badainu ya tsunguoma na anjo yende. Simpaka waka mwayashi. Na tsunguwa. Waka mtsungwe fundi, utoka anja ubalie. Mtsungwe imamu, utoka anjo swalize. Haya. Mnumzima wano ilimu kadu wa tsunguwa. Nduwaza mru, nwana nyamdu. Mnumu kadu wa tsunguwa. Weku tsungu mbaba. Wetu wa kwa mbaba utsoyu. Ujamu ile manama sheza walunga hapo manzani mrumshe omujo tsubu abage watukufu ni jukanze ndi haru msafara na tsubuwe e acha sidai e ndi aruge ndi ndi amfa ile zile gozahe ukamilifu na tasi mnuna jwe na tasi nasema kama mijata we mashuhudia vile ndio kile mashuhudia vile bahubiri wenza kakumplus. Marhaba mji ustadh beko wangu rangalao ba mwambe soso janzar so kansiva numana fikiro kanwa na nyasi walio Faransa arwa jo hutajie numero ya heulo ya agence lo pari u mabwamana afikiro kana ustadh marja ngudomnikanio ye ho redao
manao timaili tiwara rushangwa tsahao ye numero ya representant wa hanu liyo Faransa lo Paris surtout garomba wo mguze numero izo mzi Paris yabo garenda una ukaza kifu mpango ban wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.